Wacha niende chop kitoko. Unafunga? Hey. Huu ni Cheptoo. Wewe nimekuona unakimbia wapi? Uchaiache hii mchezo yako ya intensive. Hebu kuja hapa. Wewe Victor. Sasa unajificha nini nimeshakuona? Nini unatoroka wapi? Si ni mchezo uchui chokes. Kwani unanitoroka bado mpaka nimekutafuta mpaka hapa? Unanitafutia nini? Nakupigia simu umeniblock. Na umeama ulidhani ulifikiria ustafika. Nimekupata sasa hebu kucha. Unataka aache. Unataka aache. Ulinipea mimba ya nini kama ulicho utatoroka unaniblock? Eh? Hii mimba ni yangu. Kwani ni ya nani? Mimi naonyesha ni yangu. Si utajua tu vile mtoto akizaliwa hii masikio yako utajua tu. Mbona unataka kutoroka saa hii unaniruka? Mimi nilikuambia mimi hata kama nikupea mimba mimi ilikuwa chokes. Mimi sikuwa serious. Ati chokes? Hata saa hii ni chokes. Kuja, hebu kuja mimi nimekuja kuishi hapa na wewe. Basi uishi. Unatoroka wapi sasa una mbona unafikiria utanifanyia hivi? Hakuna mali naenda. Mimi mwenyewe sina kaa sasa unafanya forced marriage. Hiyo sasa ni hivyo kama utaishi utaita hivyo. Ni hivyo. Kwani wewe uchui chokes? Mimba ilikuwa chokes. Hakuna chokes. Wewe kuja fungua mlango tebu tuishi. Na mimi nasikia. Uishi na nani? Nasikia acha kwanza mtoto hajapata masiwa leo. Fungua mlango. Umetoka Eldoret leo. Mlango. Eh, ulidhani nitaishi huko? Mimba ilifungwa mimi. Nitaishi huko na umeniruka. Eh. Hebu kukuja. Leo ndio utajua mimi ni nani. Sasa tutakuwa tunakuja mimi. Unaruka, mimi najua mbio sasa. Sasa mimi nakimbia. Kucha. Asa nyumba yenye hata sitalipa rent. Kama unaenda unataka kwenda wapi? Kucha fungua mlango. Cheptoo tusikizane. Unataka nini? Waacha mtoto asaliwe afanywe DNA ndio nikiwe kama ni wangu. Sasa tutakaa hapa mpaka hiyo siku ifike. Nitakaje nitalaje mtoto mwenye siku sure kama ni wangu. Ah, uko sure? Ukini hiyo siku ukinipatia uko unachua. Ilikuwa chokes. Ilikuwa tu one night stand na uliniambi uko safe. Kitu gani unaita stand? Hebu kucha fungua mlango mimi. Alafu mimi hata ni mtoko mimi naweza. Hata mimi ni mtoko. Sasa sisi wote ni watoto tutaishi na tutasaa mtoto wetu. Hebu kucha fungua mlango. Wewe umesahau kuchezea watu sana hapa. Leo umepatikana. Kuna mali unaenda. Mimi kusema kweli mimi siko ready for marriage. Hata mimi siko ready. Si mtoto asaliwe kwanza. Atasaliwa hapa kwa hii nyumba yako. Sasa mimi ikuwa mtoto unajificha unadhani sitafika. Na for example mtoto akisaliwa tini tufanye DNA tupate si wangu. Itakuwa nimelishia mwanaume mwingine nini? Nitakulipa ikifika hiyo siku kama si yako. Kwa sababu mimi najua ni yako. Suluachilie basi, suluachilie. Kuja fungua mlango. Fungua mlango tuishi. Uishi na nani? Enda nitakugonga na hii mbao. Fungua mlango una mali unene. Utanikonga si ndio? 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 Unataka kunikonga? Niende nikuseme kwa polisi. Enda kusema kwa. Hakuna mali unaenda kucha. Uishi na nani? Kwenda. Utarudi utanipata. Uko mimi sijalipa rent, sijalipa rent. Unja mlango na utanipata. Utalipa rent na mimi niko na pipi. Navunja mlango utanipata naishi hapa. Niko na pipi. Hii mlango nafunja na hii. Wewe mjinga kuja hapa. Enda tu taruti.